tuichomeke tu hapa. Kwa sure kila kitu kwa sawa. Kwa nini shamaliza? Sawa. Wala Si ndio Simon? wala positive na negative zishikane. Kama zishikane hazina shida. Bora hizo Zinaingia kabisa. Zinaingia. Sawa. Kwa nataka kujua normal day close. Normal close day nini? Hapa. Tunaweza kaangalia hapa. Yellow. You decided to work on which particular Tunatoa access control? Yes, Yeah. Lakini tunataka kuzishikanisha zote zifanye kazi. Okay. Sawa. Sasa power ya hapa, power inatokea hapa. Power ndio hii. Already. Span ndio hiyo ame-extend. So ndio hii. But sasa hapa utajua normal close ni gani? Ground ni gani? Power kutoka huko kutoka hapa. Power ya huko. Power kutoka huko. Ndio hii. From main. Ndio hii ya red. Ya main. Ya main si ndio hii. Ndio hizi hapa. Hii ndio power. Si ndio? Hizi ndio neutral. So hii ndio red. Power ni hii. Si ndio? Ndio hii hapa. Hivyo hii ndio normal closed. Kwa normal closed na kwa kuna neutral. Neutral sijui nini. Nilikuwa ni ya nani? Moja ilikuwa ni ya Power si ndio hii. Power ndio hiyo. Na si ndio hii. ndio hiyo. Insulate all the time. Just pass a simple insulation that you can pull out anytime you don't need it. Go. Stima hiyo sana. Sana ni kuchoma device. Wewe tutakushikilia ukianguka. We don't much care about you. Tutanipeleka tu hospitali. Hata ukifa tutalia kidogo. Lakini pia kuna zile magonjwa zinatokanga sana ukishikwa na shock. Ilikuwa imekwama kwa damu. Sasa inashtuliwa, unasikia uko fresh. Kama mtu uko na stroke. So hiyo ndio unaenda unashangaa, I miraculously healed from this feeling. Nilikuanga nayo. Lakini saizi hamna. Unaenda kutoa ushuhuda. Kumbe ulitolewa na stima. Unampelekea mchungaji hela. Unatoa 10% yako. Nani? Hizi kama umezima pale. Naona iko on. Hapana, ingekuwa on pia. Aziwaki. Unajua nataka kuuma hapa. Tu. Angalia. Haiko on. Naona ikiwaka. Lakini unajua kuna residue power. Isha. Neutral, sio mob. Sasa si kuna watu wanashindanga kama Mose anashindanga na test kama nini inapatiana power battery ya gari. Anafanyanga na ulimi. Hapana. Ila mimi najua kwamba kuna zile switch za kitambo za kwenye bedroom zilikuwa zina master slave, kwamba unaweza ukawa unawasha mlangoni afu ukiingia ndani kuna kidogo kile unakiwasha hivi. Sasa kuna jamaa mmoja kwa switch yake ndani haifanyi kazi ile slave. Sasa akafungua. Sasa akasema akahisi kwamba haijashika vizuri, kwa akafungua afu angate hivi. Angate achune vizuri. Unaona? Basi alipongata hivi. Sasa tukaona amefunga macho kidogo. Alafu unajua mtu akishapigwa shoti anachanganyikiwa. Tunamuuliza vipi? Anasema anashika nyingine anamalizia kungata na nyingine. Anaendelea? Alafu alipigwa shoti. Neutral inakuja hii nyingine. Inakuja hapa. Hakula lesson yake akatoka. Sikuwa nyaya mbili tu. Kwa amengata ya kwanza akapigwa shoti. Bado hajaelewa vizuri akangata tena nyingine ya pili. Sasa hiyo ndio sasa ika. Kamuingia poa. Hiyo ndio kamuingia vizuri.